No, maisha imepanda imeenda juu, sikupenda kwake. Sikupenda kwake. Na wale watu wanapinga hiyo finance bili sana. Waje niulize mtu orange, umeisoma? Utaisoma? Imetarget wale watu wanafanya kazi walipe kodi. Sasa nyinyi mkisema hapana hapana hapana, hao wasipolinda nyinyi maisha itakuja kuwe chini kweli. Wacha hao walipe, sababu hao wanafanya kazi, mimi nafanya kazi, mimi ni kwate ukoti, alafu tulipe, nyinyi ndio maisha fanya nini? Itanemu. Sasa mkiwapigia makofi ati finance bili ni mbaya ni mbaya, sasa pesa itatoka wapi? Ala, hii ni biashara unajua? Hii ni biashara na kweli uzembe. Hawajasema mama mwenye anapika chang'aa alipe ushuru. Wamesema baraza ya mvongo, baraza ya mgonga ambaye anapata mshahara ya shilingi 1100 alipe kodi, alafu maisha yake kuje chini. Umezi inaweza? Ezo manye liye neri, no masiki la manye. Kuna tutaria maisha rudi chini, haita rudi. Sababu tu we are protecting hao watu hao. Juwe umekaa huku, we umepewa maji. Si yeye amepewa maji. Hii ni biashara bwana. Mbona amepewa maji? Kiwango chake ni tofauti na wewe. Ama ni mna gani? Lipeni ushuru bwana wote kulialia. Ama ni mna gani? Hata ninavyosema hivi, umesema Tony hapa alime barabara, achenge madaraja, afanye sijui nini. Itatoka wapi hiyo pesa? Atakata kwa hii mwili apate pesa. Hala, hii mwili na biashara yake, ama ni mna gani? Lazima tulipe kodi, ama ni mna gani? Hata mheshimiwa Lusaka anadanganya watu wa wale wanafanya biashara. Wewe haufanyi biashara? Mbona unasema wewe mtu wako natuka asilipe? Wacha yeye alipe, sababu anapokea pesa kidogo kwetu. Alafu ndio wakianza kutengeneza mabarabara, pesa inapatikana.